Njama hiyo inayongozwa na mbunge wa Mandera Kaskazini Bashir Abdullahi tayari imefikishwa katika afisi ya speaker wa bunge Justin Muturi. This afternoon we officially tabled a notice of motion to start the process of removal from office of the cabinet secretary for health, Mrs. Cecily Kariuki. Other than that, there are so many issues of even having a whole floor. She's even doing a pedicure center in a public office. So we are not here for people who just want to create people who are semi-gods. Bunge hao wakidai kuwa waziri Cecily Kariuki alitumia mamlaka visivyo kumwachisha kazi mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Kenyatta Lily Koros, pamoja na kutangaza upya nafasi za kazi katika idara ya ununuzi wa dawa na vifaa vya matibabu Kemsa. I'm told when you go to our office, you must leave your phone at the reception with the security as a member of parliament. We don't go into our office to discuss issues. I have been one of the members who were told to leave their phone number, their telephones at the reception when Madam Cecily was the CS public service. Over 100 members have signed the petition, and we are certain that it will go to the floor of the house for debate. Wabunge hao wakidai kuwa ripoti iliyowasilishwa hapo jana na kamati ya afya ilishawishiwa na waziri huyo, kwani haikumtaja popote. Cecily Kariuki seems to have even played a role in the writing of that report. The report is very biased and puts squarely trouble in the doorstep of Madam Lily Koros. Kwa sasa kamati inayoratibu shughuli za bunge itatoa mwongozo wa kujadiliwa kwa hoja hiyo. Stephen Leto, Citizen Nipashe, Nairobi.